Ati sasa ati huyu ati amenya hiyo hii kitu inaweza kuwa inasomanga nini ukweli by the way. Na kama huyu alinyanganywa pesa yake na alikuwa amejenga na nyumba na ni manyumba zake. Ai. Na by the way nikumbuka kuna namba moja imelipa, namba mbili imelipa, ya tatu. Oh, na kuna jamaa by the way hajanipea pesa. Na huyu jamaa nimesikia sijui anakula makuku, anafanya nini? Ai, hapana. Huyu jamaa hata hii kwa. Kwani? Na sijamwona kwa muda by the way. Najua hata ni vizuri bwana nimuone juu sasa hiyo pesa amekaa nayo sana na hii nyumba si kujenga na nyanya yake bwana. Anakuja tu kujiburudisha hapa na nyumba ni zangu. Ai. Na wakati nijenga alikuwa amelala. Nani? Hiyo si pesa yangu anacheza namna hiyo. Kwanza hii gazeti niweke kando sababu sasa naona hapa kuna sasa masaa vile inaenda. Ama nimeone kesho. Sasa pesa ya landlord itatoka wapi? Sina pesa. Sina form. Landlord anado. Landlord atania ndio bwana. Itapita hapa akinisumbua. Tuni mwangalie. Huyu mzee anaweza kuwa hapa. Huyu landi wetu simuamini. Huyu mzee anaweza kuwa hapa. Ifi, mbona bazio amekuwa amepotea sana, amekuwa mtoro siku hizi nini? Sana. Bazu, unajua alipi rent? Bazu? Yeah. Bazu mwenye najua? Unajua kwanza venye anatushikanga form. Bazu ni mse wa mafomu, tena mzee mwenye anakuanga na maplans zimeshika. Wewe hebu tufanye hivi. Tuende tuone kama kuna form. Tufike kwake tumuone. Yeah. Kwanza nimemiss mafom za kwake. Hata naona amefungua mlango. Bazu. Bazu. Bazeka. Oya. Bazu umepotea sana. Tulieni. Nini? Rada. Acha kelele bunde. Ni kwa studio za kelele uache. Rada. Ndiye anaweza kuwa anazunguka hapa wewe. Ah, sasa hii inatuhusu nini? Puto mke hapo leo. Bazu zile stories zako za kawaida hujalipa rent tena? Bazu hizi siku za hizi mambo zako Bazu. Ilikuwa kula kwa. Bazu siku hizi umepotea sana. Mbona sikuoni shuleni? Bana, hadi Eva anakutafuta. Ongea pole. Unajua ni aje? Si nilipewa pesa ya rent tukasereka na madeni sala ndio nakaa kipiga na mimi basi hizi stories zako za kupewa rent kila wakati unakunywa si poa. Sasa hii ilikuwa last time wale stay rudi usiye stay basi leta mafomu zako huko unakwanga msio mafomu leta form bundu perform tutoke hapa nje tupate silo ni Sunday. Tunaenda tunapata maybe pasta kitoko huko tunasereka na kasa. Pasta huko anakula pesa. Anakula pesa. Na kucheki buda. Na kucheki. Unajua ni aje tu duaje. Pasta tesa mafomu. Kiapo lepo bwana landlord wangu na sisi. Unajua bazu wewe ni mbogi wewe sasa ni brogo. Sasa unajua hadi tupate hadi pesa ya kulipia kidogo mama. Na hata sijaje kama fomu. Broccoli. Nuna anakaa Bruce Lee, kumbuki Kung Fu? Anaweza kuwa ametoka China. Ndiyoendeeni pesa. Hapana Bazu. Na kama anajua Kung Fu, atatugonga. Kama ako na simu apigie wasee. Huyu mzee kuna kitu. Nafikiria hivi. Wewe unakumbuka zile stories zako brand zako? Kuna Dika Chief na ile ka Poison. Wewe kuja nyuma, sisi acha tumpate. Vipi bro? Niaje buda. Ya sisi kidogo tumechanganyikiwa na njia. Kwa tunauliza njia panda ya Mount Pavilion ni gani? Kutoka hapa Makutano tunataka tuelekee ya Mount Pavilion. Unaweza tuelekeza ndio kufanya nini? Tunaenda kuna meeting fulani hapo. Na sisi tunafaa
Last time ulikuja na mademo wi. Hii pesa ingine. Usikose kuja na wangu leo. Hii pesa ingine. Na bazu ukose kwa. Ah we. Ukose kwa parenti bazu. Ah, sitaki kusikia mambo. Bazu ukose kwa parenti atakusaidia. Acha hiyo acha kwanza ifale iende age pombe. Wewe kingine anga pombe. Ukose kuja na demo yangu. Tu hata wako na pesa. Hello? Yes. Yeah, mambo karo? Poa sana basi. Uko poa? Kabisa. Eh, mwanzo nimekumiss. Ai, yani sisi basi tumekumisha ni hatuna form. Eh, walai. Walai hatuna form, tunazurura zurura huko hapo walai. Ah, sasa sifanye hivi. Ah. Tupatane hapo junction nikupee form. Ah, sisi. Tunaenda wapi? Eh, nataka tupande kwa bazu. Kwa bazu? Eh. Ah, sawa. Eh, kuna foma. Alafu patane hapo junction kiasi kuna kitu nadai kukuambia. Eh, nimetoka club saa hii. By the way, acha story mingi tupatane hapo. Eh, sawa haraka. Piti harakisha. Sawa. Glasses. Glasses bazu. Umeka side gani? I got this. Bazenga. Ata nimekumbuka ziko hii side nyingine. Side gani zuda huku? Endea basi. Haya basi. Ah. Basulu pombe hapa na hii kiele yako. Glasses yeah. Iko hapa, pombe iko, wimbo sasa mbaze. Yeah. Ama unasema nini? It's na maye. Leo weekend ni big, weekend ni tao. Vipi bwana ta? Bazenga na mume mwingine. Alafu tena na wewe ni kombe na mademo. Umekea kila mtu.
Nilikwambia na mademu wangapi kumeleta wawili. Sasa si hao ndo nimepata. Kawaida yako kila siku. Keti hapa buda. Keti hapa unabu. Basi hapa ni kwa nani? Pani kijani ya? Kijani yako. Kijani ya. Keti hapa basi ni mgeni ya keti chini. Wewe kuja ukae hapa. Chia. Acha huyo akae hapa chini akona usumbua mingi. Sana. Ngeza pombe, ngeza pombe. I'm in my house. Hey, hii maneno. Vipi? Jaisha. Pesa kweli. Pesa kweli ni. Pesa. Olisikia. Olisikia. Weka. Wimbo nayo. Enchi azui nani yako na form to trade down sana. The corner drinks. Tunapata vipi bila wimbo? Drinks na madem. Salala. Changamka mseniaje. Usijali na simu, tumechelewa kazi. Unajua kazi yetu. Tutapata. Na hii imekufa. Twende kazi. Tutatafuta ingine. Hawa watu watakulipa nyumba za watu. Chua, unajenga nyumba yako, mtu amelala, umemaliza, amekuja kwa nyumba yako, hakulipi. Na ukimutisha nyumba, anajibu kupitisha jazi nyazireweki. Na sasa neza kuwa anakula kuku, anakula nini mbuzi, na pesa kaja kulipa. Anapikia kwa ni nyumba nijenga ikiwa nyanyake ama ni ya nani. Wewe. Hodi hapa. Oh, na uko ndani na umelala. Utaki kwenda kazi ndio maana ulipi nyumba yangu. Wewe. Kuja. Hii nyumba nafikia ni nyanyako. Kwa nini utoe pesa? Kwa nini ulipi pesa nyumba? Wewe nyumba unafikia jenga ni nyumba wewe. Wewe, hii nyumba ujue, hii nyumba si kujenga ilikuwa na mako au babako. Unaelewa? Hapana, hii nyumba tafadhali, hii lazima utoke na uende. Ile tutapata pesa zako, utoe vitu vizo. Wewe, viatu za nani? Hii nyumba ukiingia ni ulipe pesa yote ili ukuje uingie kwa nyumba tena. Hakuna kitu tunatoa, toka.
Unajua sasa nyinyi mnatakanga sasa mtu akue sababu zuko hakuna vile. Ah buda. Hakuna vile unaweza niambia. Ama hata unaweza kuliharibu kwanza. Oh. Kuingia tena mpaka ulipe pesa yote ndio utoe vitu kwa hii nyumba. Usikuje kusumbua watu hapa. Toka.